Bwana Speaker. Senator Nyamu, I've already ruled. Kindly abide by the ruling. Before you proceed, Minority Leader, as for Senator Sifuna, he will remain out of the chambers for the remainder of today's sitting. He may resume tomorrow. Bwana Speaker. Hatupingi uamuzi uliotoa ya kwamba Senator Sifuna atoke nje kwa sababu amejibizana na wewe. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Aliyeanza